Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye channel yetu ya Megatune TV. Liverpool, 1st of September 8th. Usiogopi makamu wangu. Usiogopi we katu. Najisikie vizuri. Ujanifahamu bado, ujitambulishe. Usiogope. Kwani wewe nani? Mimi ni Magufuli wa siku zote. Naona unakimbia kimbia makamu wangu. Mimi niko hapa kwa ajili ya kukuondoa hofu na kukupongeza kwa kazi nzuri unayoifanya. Mheshimiwa wangu, tumeshatangulia mbele yake. Nimeamua nije. Maana nimefurahia maamuzi yako unayoyatoa. Na yule nani? Huyu simuogope. Huyu ni malaika wa mbinguni anaye ni escort. Maana mimi nilipoongoza wananchi wangu wa Tanzania kwa uadilifu, Mungu alinipatia uongozi wa kuwaongoza wa malaika pole pole. Umefuata nini? Mimi nimekuja kukupa pongezi pili na kukuondoa hofu, usiogope. Mimi nimesha sacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Na hii Mwenyezi Mungu amelipokea kweli kweli. Pili, ilikuwa naumia umia kidogo pale ulipokuwa unasoma baraza lako la mawaziri. Nikajua watu wangu wa muhimu labda umewatoa. Moyo ulikuwa unaumia sana. Kuna watu wa muhimu ambao nilisimama nao imara kwa ajili ya kuitengeneza Tanzania ya kisasa. Siwezi nikawataja wote, ila naweza nikataja baadhi. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, nimesimama naye kuitengeneza Tanzania ya viwanda. Na ninakushukuru sana kwa sababu ya kujua watu wake. Bado nakushukuru pia kwa kuendelea kumuamini na kutambua hilo. Pili, kuna kijana mmoja ambaye nilikuwaga namkumbuka katika awamu yangu ya tano hii. Huyu kijana alijipoteza kidogo kwa sababu ya matatizo ya kidunia haya ya kutafuta. Na yeye alisacrifice maisha yake. Alijitoa mwanga kwa ajili ya kuitetea kuwatetea wanawake. Wanawake waliobebeshwa mimba na kutelekezwa katika mkoa wake. Na hii kitu walikuwa hawapendi watu. Lakini alisimama. Yapo nilimtoa, lakini nilikuwa bado namfikiria. Na yeye si mwingine ni Paul Makonda. Naomba siku ukipata muda ujitahidi kumfikiria fikiria tu. Nahisi atakufaa katika utekelezaji kazi wako wa awamu ya sita. Pili, nakushukuru kwa kitu kingine, kwa kuendelea kumsapoti kijana wangu. Unamwona huyu kijana? Usiogope. Huyu ni Innocent Bashungwa, ambaye ni kijana mstaarabu. Nilimuamini kwa miaka mitano. Bado na wananchi wa Karagwe wanaendelea kumuamini na wanampenda. Kwa hiyo nakushukuru kwa kutambua uwepo wake. Usiogope wala usitetereke. Utaenda sawa katika awamu yako ya sita na Mungu atakutangulia mbele. Mimi baada ya kusema haya, nakushukuru na nitaendelea kukuombea kwa Mungu ili akuwekee ulinzi
usiogope na usitetereke katika kupambana na mambo yako utakayoyataka. Baada ya hayo, nikutakie majukumu mema. Na ina uhakika kiatu changu utakivaa na kitakuenea kweli kweli. Mheshimiwa.